Kwangu ni siku kubwa sana Mheshimiwa Rais. Najua kwamba umekuja kushukuru Mungu, lakini mimi pia nashukuru Mungu sana. Sana. Kukuona umeketi hapa kama rais wa taifa la Kenya ni muujiza mkubwa na jina la Mungu libarikiwe. Na nitarudia Mheshimiwa Rais, ni muujiza. Mwaka uliopita yuko mtu alikuja akaniambia kwamba rafiki yako Ruto asipokuwa rais utafute nchi nyingine. Na kwa pamoja tu tulikubali kwamba ni vizuri kutafuta nchi nyingine, lakini mimi nikasema nitaitafuta taifa la Kenya tu kwa sababu nilikuwa na uhakika I was extremely sure, Your Excellency, kwamba Mungu atakupa ushindi. Na nashukuru Mungu kwamba nimeyasema haya wakati gavana wetu ameingia. Kwa sababu yapo mambo niliyoyasema mbele yake wakati huo kabla sijajua kwamba hatafanyika rafiki. Mheshimiwa Zaidi Chanda, Mungu amekupa neema na kibali. Na pia nashukuru sana Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya best man wako Mheshimiwa Silvanus Osoro. Maana kwenye hii safari mmefanya kazi pamoja. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, nimeona umekuja na Biblia. Japo wewe tu ndio nimekuona na Biblia hapo mbele. Ni vizuri tufungue tu mimi na wewe. Na naamini kwamba next time wanafunzi wako wataanza kuiga mfano wako. Naamini hivyo. Kitabu cha Nehemia 2:20. Tafadhali Wakristo wenzangu, kama una Biblia yako pia unaweza ukaifungua. I answer them by saying, the God of heaven will give us success. Nehemiah chapter 2, verse 20. I answer them by saying, the God of heaven will give us success. We, his servants, will start rebuilding, but as for you, you have no share in Jerusalem or any claim or historic right to do it. Wow. Yes. Hallelujah. Yeah. Ni wakati wa kujenga tena taifa la Kenya. Na vile Sheikh amesema tunalijenga kwa umoja na kwa pamoja. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Nehemia, ilikuwa ni wakati ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umeanguka. Na ikawa amepokea maagizo kutoka kwa Mungu aende kuujenga. Lakini wakatokea watu wawili, mmoja anaitwa Tobaya, mwingine anaitwa Sanabalat. Wakamwambia haiwezekani. Wakasema haiwezekani. Lakini niruhusu tu nitumie slogan ya Azimio, inawezekana. Yaani mimi tangu mwaka wa 2013 nimeamini siku zote kwamba Mheshimiwa Rais ukiwa kwenye kiti yako mambo makubwa yatafanyika kwa taifa la Kenya.
Na inawezekana. Inawezekana. Ule ukuta wa Yerusalemu ulikuwepo hawali, lakini ulikuwa umeanguka. Ninazungumzia state ya taifa la Kenya. Inachukua mtu anayempenda Mungu na anayemfahamu Mungu na anayetumia akili za kimbingu kujenga tena ukuta uliopomoka. Rebuilding. Naamini sana kwenye miujiza Mheshimiwa Rais. Naamini kwenye miujiza mikubwa. Na mojawapo ya miujiza ninayoiamini ni kwamba taifa la Kenya litakuwa mbele sana. Ikiwa wewe ndiwe rais wa taifa la Kenya, maana hakukuwa na ishara hata moja. Hakukuwa na ishara. Hata mimi nilikuwa nimeogopa wakati nimwambia Mheshimiwa Gavana mwaka uliopita kwamba Mheshimiwa Gavana, tuko na wewe, lakini kwa upande wa rais mimi niko na Mheshimiwa William.Ruto. Nilikuwa na watu kama 10,000. Jioni hiyo ndio nikatembelewa na mtu akaniambia, wewe Ruto asipokuwa rais utafute nchi nyingine. Nikamwambia natafuta nchi moja tu ya Kenya. Kwa sababu nilijua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais utakuwa rais, na kwa mikono yako Mungu atawapatia Wakenya ushindi usiokuwa wa kawaida. Na nimepata nafasi nikwambie kwamba taifa la Kenya litakwenda mbali. Nimesikia habari nyingi, dola hiko hivi, dola hiko vile, lakini taifa la Kenya linakwenda mbali. Narudia kama nabii, taifa la Kenya linakwenda mbali. Kama kuna mtu wa kumshangilia Yesu, nasema taifa la Kenya. Haleluya. Ukiona hata maaskofu wamesimama, hilo limethibitishwa kwamba tunakwenda mbali. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, Mwanzo 41 mstari wa 16, kwa kumalizia kabisa, ana Mheshimiwa Osoro anaendelea kusmile. Si Mheshimiwa akwe pastor tu. Kuna siku alinitembelea kanisani akaimba, kama si ati tulijifanya wagumu tungeanguka. Inazungumza habari za Yusufu na mfalme aitwaye Farao. Mwanzo 41:16. Farao alipewa habari ya Yusufu kwamba yuko mtu ana capacity. Napenda sana style Mheshimiwa Mandu anasikiliza. That's good. Uwe church member wetu. Hiyo style ni nzuri Mheshimiwa. Naongea mambo ya capacity. Farao akasikia yuko mtu gerezani, yuko mtu kwenye mahangaiko, lakini hakuna capacity. Wakati mwingine Mungu ana overlook mahangaiko akiangalia capacity yako. Yuko mtu akona capacity ya kuinterpret. Akamwita Yusufu akamwambia, niliota lakini nataka unisaidie, maana sifahamu wala kuelewa nilichokiota. Yusufu akamwambia Farao, kwa kweli sitaweza, lakini yuko Mungu mbinguni na atampatia Farao maana ya ndoto yake. Siku zote nimesikia Mheshimiwa Daktari William.Ruto akisema yuko Mungu mbinguni. Naomba hata kama utasahau kingine useme yuko Mungu mbinguni. Jamani, sema tena, yuko Mungu mbinguni. Patia itachi la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeona
Mheshimiwa Ongwae kwa mara ya kwanza tangu awe gavana Kisii hajawahi andika mafungo ya Biblia. Nimeona akishughulika. Sijui kama amepokea wokovu. Hakuna siku niliwahi kuona ukiandika. Ni kama mtu ukitoka uongozi unakuwa judge elder. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali watu wa Mungu wa Nyaribari chache na wageni wetu. Yuko Mungu mbinguni. Mheshimiwa Rais na wageni wote mtakaporudi, mkumbuke hadithi hii. Mimi napenda kuwatch wanyama kwenye runinga. Napenda kuwatch wanyama sana kwenye runinga. Lakini siku moja nikaona mnyama mmoja ndofu. Na sijui alikuwa amezunguka wapi, lakini mwenye kamera halichukua vizuri. Kwenye mguu wake kulikuwa na kidonda. Na huyo ndofu niliyemuona hapo kwenye kidonda, wapo wadudu wanaendelea kujitafutia chakula kwenye kidonda, lakini pia yeye ako busy kwenye malisho. Ako busy. Sasa mimi nikajiuliza, mbona ndofu asikii uchungu? Kumbe kuna size ya mnyama hata akiwa na kidonda hana habari. Size ya mnyama. Nikamwona yule ndofu ako kwenye focus, maana anatafuta chakula. Tafadhali Mheshimiwa Rais, tafutia wa Kenya chakula. Mguu wako ni mkubwa kwa hicho kidonda, usiangalie chini, hata jicho chini. Mimi ninakutazama yale uliyoyapitia hata hapa. Kuna siku moja miaka ya nyuma nilikuwa niende kwa mkutano wako, lakini hukufanikiwa kuingia kwa stadium. Kwa hiyo tukakuja daraja 2 na Mheshimiwa Meya Nyangeso. Nilikuwa nimeanza kukufuata, lakini ni tabu tu, lakini tunavumilia tukienda mbele. Tunaenda mbele tu. Tumeangalia yale mahangaiko, matatizo, lakini nakuomba kwa sababu Kenya inafaa kwenda mbele. Usiangalie wadudu. Hata kama kuna kakidonda, mguu wako ni mkubwa for you to recognize that there is a wound. Kwangu na kama nabii na kuona kama ndovu mkubwa ambaye anafaa kufocus kusibisha tumbo la Wakenya, kuhakikisha Wakenya wanaishi maisha mazuri, na anajua kwa uongozi wako inawezekana. Watu wa Mungu wa taifa la Kenya, neno kwa mikono tu wale tunaomwombea Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Saidi Chana wawe na afya nzuri na maisha marefu. Jamani, nishasikia shangwe na vigelegele, hata kama mimi si mwanasiasa, tuko kwenye ibada. Mungu abariki viongozi wetu. Mungu abariki Nyaribari chache. Mungu abariki taifa la Kenya, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu waseme amen. Nitaomba mkutano mzima usimame wakati Reverend Nyamwange anapokuja kutuongoza kwenye hombi hili, na najua baadaye Mheshimiwa Osoro ataimba na wale kundi aichawa rais. Sikuwa nimekupanga, lakini ni kwa lazima. Asante sana. Asante sana pia Mheshimiwa wetu wa West Mugranga, amenifurahia sana. Mheshimiwa Steve, Mungu akubariki sana. Let's bow down for the word of prayer. Our Father and King of all glory, Ancient of times, you who is from the beginning to the end, your understanding is from the end.